Mtazamaji hujambo, pale ulipo nitumai hali shwari. Wakubwa wangu shikamoo, popote pale ulipo mtazamaji, mpenzi wa lugha ya Kiswahili, au mfuatiliaji wa lugha ya Kiswahili, mwanafunzi, mhadhiri, ewe mwandishi, mhariri, pale ulipo labda wewe mwanafunzi na kadhalika, au mpenzi tu wa lugha ya Kiswahili, hata wana habari. Asante jamani kutenga nafasi kutazama kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Si kwamba tufahamu zaidi, si kwamba sie ndio bora zaidi, ila tuko hapa tu kuweza kujaza pengo katika ukuzaji huu wa lugha hii ya shirafu, lugha ya Kiswahili. Kipindi ni kipindi cha Dawati la Lugha, kila Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6. Una nafasi kuchangia kuhusiana na kipindi hiki. Zungumza nasi kupitia 07757848407057808844. Anza kwa jina lako kule uliko, dondosha kama ni SMS kwa maana ya rafa au upande wa WhatsApp tuweze kuzungumza nawe mtazamaji, na usisahau kutupata katika mitandao mbalimbali ya jamii: Facebook West TV, upande wa YouTube West TV Kenya, upande wa Instagram info.westtv, na upande wa Facebook West TV, Twitter @westtv_Kenya, binafsi @dalmundo, upande wa Twitter, Facebook ukurasa Dalmundo, Instagram Sakali Dalmas, YouTube channel Dalmas Sakali. Vile vile mtafute mwelekezi Hiran Mogaisi katika mitandao ya jamii muweze kusemezana. Tafuta kaka Fred katika mitandao ya kijamii. Mwalimu Henry Namuno, sijui kama upo katika mitandao Facebook labda, tukupate wapi? Namunwa S Henry. Namunwa S Henry kwenye Facebook. Alafu kwenye WhatsApp ni nambari 0799919949. Katika Kiingereza labda 07. Oh yeah. 0799313949. Bingwa nayo katika mitandao ya jamii, isipokuwa WhatsApp, labda kama kuna haja tu katika mitandao ya jamii tukupate wapi? Mitandao ya jamii yapatikana kule sana. Safi wala shwari. Ninapatikana katika mtandao wa WhatsApp. Ambapo nambari yangu ya simu ni 0702712967. Mimi katika mtandao wa jamii nitafute tu, upande wa WhatsApp nitafute katika Dawati la Lugha, kuna ukumbi pale. Ukizungumza na walimu wote hawa lazima tutaweza kupatana. Karibuni katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Mwalimu Henry Namuno, siku nyingi kweli, shughuli nyingi najua kule shule ya msingi ya Mitua. Karibu sana katika kipindi hiki. Asante, tunamshukuru Maulana ambaye ametujalia uhai, kwa sababu ni muda tangu tuwe pamoja kwenye Dawati la Lugha, na ukiona mwenzio yuko hai basi tunamshukuru Maulana kwa sababu ametujalia neema ya uhai. Yeah. Asante bwana. Karibu sana. Mwalimu, najua ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, Mwalimu Muhanji kutoka shule ya Binyenya, shule ya msingi ya Binyenya. Kwa hivyo labda nimpe nafasi ya tusabahi na vile vile nimkaribishe katika kipindi. Karibu sana Mwalimu Muhanji. Naam, nashukuru kwa nafasi hii. Mimi naitwa Muhanji Andrew Wekesa. Mimi ni mwalimu katika shule ya msingi ya Mtakatifu Eliza. Naomba ushike kipaza sauti na kumbushwa. Naam. Naam, naitwa Andrew Muhanji Wekesa. Mimi ni mwalimu katika shule ya msingi ya Mtakatifu Eliza Binyenya. Kule shuleni kwema? Shuleni ni kwema. Naam, tunaendelea Kiswahili sio? Ya, naam. Kwa muda gani sasa? Kwa sasa karibu muda wa miaka 4. Kipaza sauti. Miaka 4. Karibu miaka 4. Naam, miaka 4 sasa. Karibu sana. Nitakukumbusha mpaka nihakikishe kwamba unakumbuka kweli. Wajua mimi na bingwa huu kidogo tunatumia vipaza sauti ambavyo ni tofauti na hiki chako. Mtazamaji, ni juma ambalo mambo mengi yamefanyika hapa na pale. Taarifa nyingi zimekuwa kuhusiana na Kamiti. Sasa wale mabingwa watatu kapatikana kule Kitui katika ile kimbia yao na saka za maafisa wa polisi wakatiwa mbaroni, na hata kabla waweze kutiwa mbaroni mabadiliko yalikuwa yashafanyika kwa afisa unaosimamia idara ya magereza nchini, na baadhi wakawa tayari washafikishwa mahakamani. Maafisa wa polisi wengine nafasi zao za ajira sasa zipo hatarini kweli kweli. Ni taarifa ambayo imekuwepo kwa siku kadhaa sasa, mtazamaji. Na kando na hilo, likizo fupi wanafunzi
wanafunzi wapo nyumbani wakitarajiwa kurejea shuleni wengi Jumanne, kama sijakosea, na hilo lilifanyika baada ya kutokea hali ya utovu wa nidhamu katika shule nyingi. Wizara ya Elimu ikalazimika basi kuweza kubuni dirisha hili la muda mfupi wa mapumziko kwa wanafunzi kwa pale nyumbani. Na kando na hilo, mtazamaji, kumekuwa vile vile na taarifa kuhusiana na kampeni tu. Uchaguzi ndio miezi zaidi ya 9 kutoka leo, lakini kampeni zimechacha kweli. Baadhi wasema kwamba mgeni akaja nchini atadhani uchaguzi labda mwezi kesho, lakini ni miezi 9 ijayo. Sasa kupigia debe sijui bottom up, wale kupigia debe sijui shilingi 6,000 sijui social welfare, wengine wasema kwamba 24 hour economy katika lugha ile nyingine, na mambo mengine mengi. Sasa ndio hizo kampeni zimechacha kote kote. Wakusuta wanasutwa, wakusuta wanasuta, na wakusutana nao pia wanasutana. Kando na hilo, mtazamaji, hapa katika nchi jirani ya Uganda, Kampala pale, patokea mlipuko, watu 5 waaga dunia. Milipuko miwili katika taifa hilo jirani. Wengi wasema kwamba sasa hali ya usalama imeimarishwa katika taifa hilo na mataifa jirani, Kenya likiwa ni mojawapo wa mataifa hayo, kutokana na hali hiyo ya utovu wa usalama niseme. Alafu kando na hilo, michezoni, mataifa mbalimbali yashafuzu kwa kombe la ulimwengu. Mechi kadhaa zaandaliwa sasa, ligi tofauti zarejelewa leo, jana, kesho, weekendi hii na weekendi zijazo. Tutakuwa tunafuatilia mambo. Usisahau masuala ya soka hapa nchini Kenya, pakabuniwa kamati. Nick Mwendo akajipata taabani. Shirikisho la soka FIFA latishia kufanya kile wengi wamekuwa kihofia, na tutakuwa tunafuatilia kuweza kujua mkondo wa mambo utakuwa na kwenda vipi. Ni baadhi tu ya masuala ambayo yameweza kujiri, mtazamaji. Mtaala mpya wa elimu almaarufu CBC, mtaala wa umilisi, ni mtaala ambao ulipoanza kulikuwepo hisia nyingi kweli, wapingao wakipinga, waungao wakiunga, lakini mwisho wa siku Wizara ya Elimu ikasisitiza kwamba liwe liwalo, ije mvua lije jua, mtaala ule utatekelezwa nchini, na ndo hali ilivyo sasa. Baadhi ya walimu wakajipata mahakamani kutokana na kupinga kwao na labda kujaribu kuhitilafiana na shughuli za utoaji mafunzo kwa walimu ambazo zilikuwa zinaendeshwa katika maeneo mbalimbali nchini. Kesi zile bado zipo kotini kwingineko na kadhalika, lakini mtaala unaendelea sasa. Wanafunzi wale wa kwanza wako grade ya ngapi, mwalimu Namunwa? Grade ya 5? Wako kwenye grade ya 5. Ya 5 sasa. Yeah. Aha. So mwaka ujao wataingia katika grade ya 6 na ya mwisho. Alafu waingie kwenye sekondari ya kwanza, naitwa junior secondary. Darasa la 7, la 8 na la 9. Alafu lile darasa ambalo naweza kulipa jina secondary andamizi, yani senior secondary, ni darasa la 9, 10 na 12. Kwa hivyo itawagharimu miaka 6 kwenye shule ya upili. Tofauti kabisa na mtaala wa 844 ambaye ule mtaala wanakaa pale miaka 4. Sasa ni miaka 6. Lakini wakiingia kwenye chuo kikuu, miaka 4 ambayo wamekuwa wakitumia katika vitengo mbalimbali, watatumia tu miaka 3. Kwa hivyo huo ni mtaala ambao kwenye shule ya chekechea watachukua miaka 2, alafu kwenye shule ya msingi miaka 6, ya upili miaka 6, chuo kikuu miaka 3. Nikuulize labda katika Kiswahili, kabla ya kuanza kuangazia elimu katika mtaala huu mpya wa elimu, katika Kiswahili kuna wengine wanaita mtaala wa umahiri, wengine wanaita mtaala wa umilisi na kadhalika. Hivi neno gani mwafaka la kutumia, Mabingwa? Unajua, katika lugha ya Kiswahili kuna yale maneno au msamiati ambao tunauita visawe. Inamaanisha ya kwamba ni maneno tofauti ambayo yana maana sawa katika muktadha fulani. Katika muktadha fulani. Kwa hivyo ukisema ya kwamba mtaala wa umahiri ni sawa tu, mtaala unaozingatia umilisi. Kwa sababu katika King'eng'e ni competence based curriculum. Kwa hivyo tutasema katika kwenye Kiswahili ni mtaala unaozingatia umilisi. Mtaala ambao tofauti na mtaala wa 844 wanaangalia sehemu ambayo mwanafunzi anaweza kutamba, sehemu ambayo mwanafunzi anaweza kuifanya bora, basi wanaangazia pale. Ukiangalia kwenye mtaala wa 844 kuna masomo ambayo wanafunzi wanayasoma na hayatawasaidia kamwe kwenye maisha yao. Sasa huu ni mtaala ambao umefaulu katika nchi mbalimbali.
Ukiangalia kule Uchina, ukiangalia kule Australia, ukiangalia hata Amerikani. Wametumia huu mtaala na umefaulu kabisa, ijapokuwa una mambo mengi, una gharama, lakini mimi naweza kusema ya kwamba gharama kwenye elimu ina faida. Na kuna katika King'eng'e au Kiingereza wanasema ya kwamba if you think education is expensive, try ignorance. Kwa hivyo elimu ni lazima kuwe na gharama. Kwa hivyo kama wadhani kwamba elimu ni ghali, jaribu upumbavu. Basi utaona hasara yake. Ugali wake sasa. Nije kwa mwalimu Muhanji. Kulikuwepo na labda swali hili linaweza likawa lina siasa kidogo zaidi ya swala la kitaaluma ama kitaalam vile. Kulikuwepo na wale wanaohisi kwamba hamukuandaliwa ipasavyo, kwamba mtaala wenyewe mzuri, mtaala wenyewe unalenga malengo mazuri, mtaala wenyewe umekuja wakati mzuri, lakini hapa kuwepo na muda wa kutosha labda kwa walimu kuweza kupewa mafunzo hitajika, na vile vile washikadau mbalimbali kuletwa mezani, zungumzia wazazi, zungumzia walimu, serikali yenyewe na kadhalika. Hivi unasemaje kuhusu ule utayari wa walimu katika kukumbatia, kuanza kutekeleza na kuendelea kutekeleza mtaala huu wa elimu, mwalimu Muhanji? Naam, mimi ninavyoelewa ni kwamba muda ambao ulikuwa umewekwa pale katika kuhakikisha ya kwamba huu mtaala wa umilisi umeendelea kufanya vyema, ni kwamba kule wale ambao walikuwa wale wa tadisi ambao walianza mtaala huo, natumai ya kwamba walikuwa wameangalia vipengele fulani, walikuwa wameshughulika vizuri kuhakikisha kwamba mtaala huu unaendelea vizuri. Natumai ya kwamba kusema ya kwamba hatukuwa na muda wa kujitayarisha, sidhani kama hikio ndio kinaweza kuwa kikezo cha kukosa kuendelea na huu mtaala. Kwa ufupi, mtaala huu unaulinganishaje na 844? Kando na vile vipimo kwamba muda fulani shule za msingi, muda fulani sekondari ya kwanza, sekondari ya andamizi na kadhalika, unaweza ukaulinganishaje mtaala wa 844 na mtaala huu wa 3633 kama sijakosea kitu kama hicho? I mean 2633. 2663. 2663 kwa maana ya sekondari umeiweka pamoja. Naam, mimi ninapoona katika ukilinganisha tofauti ya mtaala wa 2663 na ule mtaala wa 844, naona ya kwamba huu mtaala wa umilisi, natumai ya kwamba mtaala huu ni mzuri, kwa sababu hutatambua ni mtoto yupi ambaye amekuwa wa kwanza na mtoto yupi ambaye amekuwa wa pili. Kwa hivyo tutakuwa tuna wale watoto ambao wamesidi matarajio, kuna wale ambao watakutanisha matarajio, na pia kuna wale ambao watakuwa chini. Kwa hivyo hatutakuwa na mwanafunzi ambaye atakuwa nambari ya kwanza, nambari ya mwisho. Kwa hivyo mtaala huu unalenga kile kipawa cha mtoto. Mtoto ana kipawa kipi? Kama anaweza kucheza kandanda, atacheza. Na kama anajua mashairi, pia atakuwa ni mtoto ambaye atapata kufaulu katika maisha akitumia kipawa chake. Mwalimu Namunwa, na kuongezea hapo? Ni mtaala ambao unazingatia talanta za wale wanafunzi. Kuna wanafunzi wakiwa pamoja, talanta zao hasifanani, wako na talanta tofauti. Sasa huu mtaala tofauti na mtaala wa 844 hauzingatii sana mambo ya mitihani. Nakumbuka ya kwamba huo mtaala wa 844 ulikuwa unazingatia kabisa mitihani, hususan mitihani ya kitaifa. Na utaona ya kwamba ukifeli mtihani basi umehukumiwa, mambo yako yamekwisha, wewe huna lako, unaangaliwa kama yule ambaye amefeli kwenye maisha. Ile hali kila mtu kuna jambo nzuri ambalo Mwenyezi Mungu amemuumbia. Kuna wale ambao hawawezi kuwa wazuri kwenye fani fulani ya elimu, lakini ukija katika fani nyingine wamefaulu katika maisha. Tumeona kwenye maisha watu ambao si wasomi sana lakini wakafaulu.
Kwa hivyo huu mtaala hauzingatii sana mambo ya mitihani. Hata nikikurudisha kule nyuma kabla ya Waziri Matiang'i kuingia, watu walikuwa wanafanya ule wizi wa mitihani. Kwa hivyo unapata ya kwamba watu wanafaulu, wanafua dafu na alama nyingi kwenye mitihani, lakini hizo alama zi zao. Kwa hivyo wakifika katika taaluma mbalimbali hawawezi wakafanya chochote kizuri, mambo yanaharibika. Lakini kwenye huu mtaala wanaangalia mwanafunzi ni mzuri upande upi. So kuna mambo fulani ambayo ni ya kimsingi. Naweza kusema ya kwamba umilisi wa kimsingi katika huu mtaala wa 844. Na yafuatayo ndio sasa ya msingi kabisa kwenye huu mtaala wa 2663. Ya kwanza ni mawasiliano na ushirikiano. Ya kwamba wanakuza ule umilisi wa mawasiliano na ushirikiano ili mwanafunzi aweze kuwasiliana bora na kushirikiana na wale wengine. Pasipokuwa na mawasiliano bora hakutakuwa na ushirikiano bora. So katika nafasi hile mwanafunzi ambaye amepitia katika huu mtaala mpya wa umilisi atakuwa na uwezo wa kuweza kuwasiliana vizuri. Hususan hapa tunaangazia lugha ya Kiswahili. Wanampa ule umilisi wa mawasiliano. Hii lugha ya Kiswahili inajenga umilisi ulio bora katika mawasiliano. Haya, jambo lingine ambalo wanakuza kwenye mwanafunzi au mkurufunzi ni uwazaji wa kina na utatuzi wa matatizo. Katika lugha ya King'enge tunaweza tukasema critical thinking and problem solving. Ili huyu mtoto akimaliza kusoma, akifikia tamati, anaweza kufikiria kwa undani kwa kila jambo ambalo anafanya na aweze kusuluhisha matatizo ambayo atakumbana nayo katika maisha. Wakati huu ama mfumo uliopita, unaweza kuona mwanafunzi amemaliza chuo kikuu, anakuja kule nyumbani na anaangalia wazazi, anatafuta tu kazi za ofisini. Hawezi akafanya mambo mengine kujiendeleza kwenye maisha yake. Kwa hivyo kwenye huu mtaala wa umilisi utaona ya kwamba kuna ukuzaji uwazaji wa kina na utatuzi wa mawasiliano. Haya, jambo lingine ni ubunifu wa mambo, creativity. Mwanafunzi aweze kutambua mambo, mwanafunzi aweze kukundua mambo, mwanafunzi aweze kujiundia vitu. Ukiangalia kwa mfano kama somo la usanii, kuna mambo mengi ambayo mwanafunzi anaweza kuyaunda. Somo la sayansi, kwa nini sasa katika nchi ya Uchina na Hong Kong wale wanafunzi wanaweza kuunda vitu vingi? Kwa nini Uchina imejitokezea ikiunda vyombo vingi vya kisayansi, vyombo vya teknolojia? Ni kwa sababu ya mtaala wa umilisi ambao umepopea na umefaulu kabisa katika nchi ile. Kwa hivyo huu mtaala ukiendelezwa vizuri, tutakuwa na wanafunzi ambao wanatuundia vitu. Hata usishangae itafika wakati ambapo tutakuwa tunaunda magari yetu, tutakuwa tunaunda ndege zetu. Kwa hivyo huu mtaala unakuza lile jambo ambalo tunasema ubunifu. Alafu kuna uraia, katika King'enge tunasema citizenship. Kuleta mwanafunzi awe raia kamili wa nchi na awe mzalendo, yule ambaye anapenda nchi yake, ambaye anapenda jamii yake. Kwa hivyo utaona ya kwamba kuna mafunzo au kuna masomo ambayo yanalenga sehemu ile. Alafu kuna ule ujuzi wa kidijitali. Mwanafunzi aweze kusoma kutumia vyombo vya kidijitali. Samahani. So katika hiyo nafasi, mwanafunzi akiwa katika uwezo wa kumiliki hivi vyombo vya mawasiliano vya kisasa, anaweza kusoma yeye mwenyewe pasipo mwalimu kuwa pale darasani. Utaona ya kwamba atakuwa anajifunza. Na hili natupeleka katika lengo la ujifunzaji.
katika mtaala wa 844 kulikuwa na kufundishwa asilimia kubwa. Kwa hivyo mwalimu anafanya sehemu kubwa katika kufundisha, lakini katika huu mtaala mwanafunzi anafanya sehemu kubwa katika kujifundisha. Kwa hivyo kuna sehemu ile ya ujifunzaji. Na wakati tunazungumzia ujifunzaji au ulivyoliita hilo, Mwalimu Muhanji, nisikuweke katika baridi sana, labda nikulete katika mazungumzo haya. Kuna wale wanahisi kwamba mtaala huu umewapunguzia walimu kazi, na sehemu ya kazi hii akapewa mzazi. Sasa mzazi analazimika kule nyumbani, sijui ashiriki, sijui nini, mwanafunzi sijui afanye nini. Kumekuwa na video katika mitandao ya jamii, japo nyingi, baadhi ni za mzaha, kwamba mtaala unamtaka mzazi pamoja na mwanafunzi kuandaa kongamano au niseme kikao cha mahubiri sijui katika soko. Sijui kama ni ukweli ama si ukweli, na mambo mengine mengi kama hayo. Na mzazi anasema kwamba yeye anasumbuka siku nzima kutafuta rasilimali, kutafuta karo ili alete shuleni, mwalimu ulipwe kumfunzia mwanawe. Sasa tena kazi yako ya ufundishaji imemrejelea tena yeye kwamba anatoka shughuli jioni tena afike nyumbani, tena kazi nyingine mwalimu umepeana kwamba mzazi mwenyewe tena asaidie. Sasa nauliza hivi, mbona nipe karo ya kulipa mwalimu ili hadi yeye nikana kwamba amegeuzwa tena kwa mwalimu na mtaala huo elimu? Unaona kwamba kuletwa kwa mzazi katika swala hili kunasaidiaje? Natumai kwamba kuleta mzazi katika kuhakikisha ya kwamba huu mtaala wa umilisi umeendelea vizuri ni kwamba unapoangalia katika mtaala huu, ukiangalia undani utapata ya kwamba kuna hisabati zingine ambazo zilikuwa zinafanywa katika shule ya upili. Utapata ya kwamba kuna hisabati ambazo zimetengenezwa na kuletwa katika shule ya katika grade ya kwanza ili kuweza kufundisha watoto. Na utapata ya kwamba mzazi, hata yule mzazi ambaye alimaliza kidato cha 4, ni vigumu sana kufundisha huyu mtoto. Kwa sababu yeye anastahili tu kumpa vile vitu ambavyo vitahitajika na mwalimu ili aweze kufanikisha somo hili. Na sidhani kama ya kwamba mwalimu amepunguziwa kazi. Kazi za ziada nyingi hizi ambazo mwalimu mzazi anaambiwa sijui asaidie, sijui afanye nini. Kuna wakati kijana wangu akaja wakati fulani akiniambia umesema nipige densi ukichukua video kisha mwalimu atumie WhatsApp. Nilikataa. Yeah. Japo baadaye nikakwenda shuleni mwalimu akaniambia ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu unajua yeye wakati mwingine unajua watoto na mchezo mwingi, huwa ana mchezo. Kwa hivyo ngambia toa hapa mchezo wako wewe. Sasa kwenda shuleni kaambia ilikuwa hivyo. Hivi huu mtaala ni mzazi au sehemu kubwa inaonekana ni mzazi? Nataka kusema ya kwamba si jambo ngeni. Sisi tunakumbuka wazazi wetu walikuwa wanafuatilia mambo ambayo tulikuwa tunasoma shuleni. Na ikiwa anaona ya kwamba kuna mahali ambapo mambo yanakulemea, anakusaidia. Kwa hivyo ni muhimu kwa kila mzazi kufuatilia kazi ya mtoto wake. Kwa sababu kama elimu unalipia, unakaramika, si ni muhali kwamba ufuatilie kazi ambayo mtoto wako anafanya shuleni. Kwa hivyo ni mtaala ambao unamleta mzazi katika kufundisha mtoto ili ajukumike. Ukiona ya kwamba kuna mambo ambayo hayapatikani shuleni lakini nyumbani yapo. Kwa hivyo ni kama tu kumhusisha mzazi ili naye ajukumike katika masomo ya mtoto wake na ajue jinsi mtoto anaendelea. Nafikiria ni vizuri kwa sababu ikiwa mtoto ana udhaifu fulani, mzazi atachukua jukumu la kumtafuta mwalimu. Mfano sasa wamekuambia aweke denzi alafu wewe mchukue video ndani upeleke shuleni. Mwalimu alitaka tu kujua kwamba wewe huo unafuatilia kazi ya mtoto na alitaka wewe ujue nini kinatendeka shuleni. Nafikiria hilo ni somo la muziki ambayo mie pia kufundisha katika grade ya 4 na 5. Kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika. Kwa hivyo ikiwa unamuunda mwanamuziki, ikiwa unamfundisha mwanamuziki, sasa atakozaje kujua denzi? Kwa hivyo nitakwenda nimfanyie sasa. Yeah. Lakini hata kabla nikwende, kuna wale ambao wanahisi kwamba mtaala huu kwa kiasi kikubwa unajenga matabaka kielimu. Kwamba unapozungumzia kwa mfano mzazi wa WhatsApp,
kuna baadhi ya wazazi ambao labda kule vijijini labda mtoto anaishi na nyanyake hajui WhatsApp, labda hana hiyo simu, labda na simu hizi za kawaida hizi ambazo hazina sijui mambo mengi haya. Sasa inajenga labda masuala ya matabaka katika mfumo wa elimu. Huoni kwamba ni swala, wakati mwingine nikakwenda shuleni nikapata wazazi baadhi wanalalamika kwamba kuna siku wameambiwa wakwende wa download sijui picha ya nini ya aina za vyakula sijui wa print kisha wapeleke shuleni. Baadhi ya kukawa na nyanya mmoja anasema hata elewi hizo picha zinapatikana katika ulimwengu gani, hajui, hana ufahamu. Sasa ni kwa swala la usawazishaji, huoni kwamba ni changamoto unapozungumzia mtaala ambao unakuja labda kidijitali zaidi? Huu mtaala unazingatia pia changamoto ambazo mmezungumzia, kwa sababu katika hali ya kawaida ya maisha hatuwezi tukakuwa sawa. Naam. Kuna jambo la ushirikiano ambalo nilikuwa nimezungumzia, mawasiliano na ushirikiano. Katika ile hali ya kawaida, ikiwa ya kwamba wazazi wake hawajimudu katika kupata simu ambazo zina WhatsApp, zinaitwa smartphones, ikiwa hawawezi, wakirudi shuleni watafaidika na wale ambao wamefanya. Na hata mwalimu anatakiwa atumie vile vyombo kama simu, kama tableti na vingine vyote, hata tukiwa pale na laptops na mambo mengine. Ikiwa ya kwamba nyumbani hakujawezekana, mwalimu atamfanyia na watanufaika na wale wanafunzi ambao wamefanya. Ndiposa kuna ule ushirikiano. Na utaona ya kwamba katika kipindi cha umilisi kuna ushirikiano mkubwa wa wanafunzi. Wanasisitiza ya kwamba wanafunzi washirikiane, mwalimu ashirikiane na wanafunzi, na mzazi pia ashirikiane na mtoto wake. Naam. Mwalimu Muhanji, mfumo huu baadhi wanahisi kwamba ni mfumo ghali, kwamba unakuja na gharama nyingi ambazo awali labda hazikuwepo na kadhalika. Sijui unasemaje kuhusu hilo, japo mwalimu Namuno alianza kwa kusema hilo kwamba kama wadhani kwamba elimu ni ghali basi kajaribu upumbavu. Hivi unasemaje kuhusiana na ughali wa mfumo huu wa elimu? Naam, mimi kwa maoni yangu naona ya kwamba mfumo huu si ghali, kwa sababu unapotaka mafanikio katika maisha lazima uhakikishe ya kwamba unagharamia mafunzo na pia nao upate elimu nzuri, alafu pia mtoto wako apate kufanikiwa katika maisha. Kwa hivyo sioni kama ni ghali. Mwalimu, labda kuongezea, kuna mambo ambayo tunaweza tukabuni. Kwa mfano, nafundisha somo la muziki. Wanataka zile ala za muziki. Kuna ala ambazo mie nimeponi tu nikitumia vitu vya kawaida. Kwa mfano, kama ukitengeneza ala kama mlele, kuna njia ambayo tunaweza tukatumia pombo za plastiki na unaweka yale mashimo, alafu kile chombo kinafanya kazi sawa sawa na ule mlele wa kawaida. Kuna vile vyombo ambavyo tunaweza tukaunda ala kama ngoma. Tunafundisha wanafunzi jinsi ya kuunda tukitumia vitu ambavyo vinapatikana. Kwa mfano, tunaweza tukatumia tu ngozi za kawaida, endapo ngozi zinapatikana, na mikebe ambayo wameokota tu, mikebe ambayo imetupwa kama uchafu. Nakuja tunasafisha, tuna sanitize, alafu wanafanya namna gani? Tunaunda ngoma. Then utaona ya kwamba inawezekana. Alafu masomo kama sayansi ya nyumbani, home science, yale mambo yamekuwepo tu hata kwa mtaala wa 844, kutengeneza vyakula na kadhalika, wanafunzi wanachanga. So kila ambacho nilikuwa ninasema ya kwamba ni muhali wazazi kuchangia elimu, kukaramika kidogo, si pesa nyingi. Hakuna elimu ambayo mzazi hatakaramika. Na ikiwa ya kwamba mzazi anazingatia ya kwamba mtoto apate elimu nzuri na aende paka upeo wa juu wa elimu, lazima tu atakaramika. Angalia kwenye shule ya sekondari, tunalipa karo kiwango gani? Kiwango kikubwa. Kija katika shule ya msingi, hata ni kama hususan shule za umma, hakuna karo ambayo wazazi wanalipa. Labda tu kwa mfano tu kukaramia vyombo vichache ni karama ndogo sana ukilinganisha
na ile karo ambayo inalipwa ama malipo yanayolipwa kwenye shule za upili. Kwa hivyo kama kukaramika tu kidogo ndiposa mwanafunzi afaidike na elimu yake iwe bora, mimi sioni kama hilo ni tatizo. Kwa sababu wazazi wenyewe wanapeleka watoto kwenye shule za ubinafsi, za kibinafsi. Sasa ikiwa ya kwamba wamepelekwa kwenye shule za kibinafsi, wanalipa pesa nyingi. Na wale ndio wazazi wakija kwenye shule za umma hawataki kulipa kitu chochote, wanaanza kusema ya kwamba mfumo ni ghali, na ili hali wakipeleka wanafunzi wao kwenye shule za kibinafsi watalipa malipo ya hali ya juu. Hata wengine wanalipa 50,000, 60,000, 100,000. Na hapa tu labda tumetaka kama 1,000 tununue vifaa vya shule. Wazazi wanaanza kulia wakisema ya kwamba mfumo huu gharama iko juu. Mie sioni. Labda tu huu mfumo uliletwa pasipo kufuata hatua fulani. Lakini naona ni kama unaendelea kufaulu. Na utafaulu. Wakati mfumo wa 844 uliletwa, hata hakuna mambo mengi ambayo walizingatia. Walileta tu na wakaanza, wale wenye walikuwa katika darasa la 7 wakaingia darasa la 8, wakafanya mtihani, wakaingia sekondari, na ukaenda hivyo, hawakufuata mambo mengi. Ukiangalia sasa hivi huu mfumo, walimu wanaendelea kufundishwa kama wale walimu wa shule za msingi tumefundishwa sana, tumeenda katika warsha mbalimbali. Ile ni katika hali ya kujisatiti ili kufundisha vizuri, ili kuwaelekeza wanafunzi vizuri kwenye kipindi. Na mtazamaji, ni kipindi cha Dawati la Lugha. Kwa kawaida basi hapa tungekuwa tuangazia masuala ya husuyo lugha ya Kiswahili, lakini wakati mwingine tuchukua mada jumla kuweza kuzungumzia ya husuyo elimu kijumla. Japo sehemu ijayo tutakuwa tunazungumzia mbinu mbalimbali za lugha. Nitakuwa naye mwalimu Henry Namuno ambaye yunami hapa wakati huu, na vile vile mwalimu kaka Fred Wafula kutoka Deco Academy ambaye atakuwa anaungana nasi katika sehemu hiyo ya pili ambayo yaja. Na mabingwa hapa tunazungumzia mtaala wa umilisi. Upande wangu wa mwisho kule na mwalimu Henry Namuno, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mitua ambaye yuko nami hapa katika kipindi hiki mtazamaji. Na hapa nilipo karibu sana nami na mwalimu naitwa mwalimu Andrew Muhanji Wekesa ambaye ni mwalimu katika shule ya msingi ya Binyenya katika gatuzi hili la Bungoma. Na mabingwa, tuzungumzie vitabu. Kumekuwa na mjadala kuhusiana na uhaba wa vitabu. Na mwalimu Namuno anafunza somo la muziki. Nimeambiwa kwamba baadhi ya masomo, natumai somo la muziki likiwemo, hakujatokea ama hakujakuwepo vitabu halisi mwafaka ambavyo vimechapishwa, na imekuwa swala la baadhi ya walimu kubambanya tu na labda kujaribu kutafuta mbinu za kufundisha lugha hiyo ama kufundisha somo hilo. Labda una bahati kidogo au una tajriba pana katika masuala ya muziki. Lakini labda kabla nije kwako, hivi vitabu ambavyo vipo mwalimu Muhanji vinaridhisha, ama unahisi kwamba kazi bado ipo, na unahisi kwamba alivyosema labda kulikuwa na utaratibu ambao kufuatwa ndio maana labda kuna pengo katika swala hilo? Tunapoangalia katika ile swala la vitabu hapo vitabu utapata ya kwamba katika masomo mengine utapata ya kwamba vitabu vipo vya kutosha, na pia utapata ya kwamba karibu kila mwanafunzi anapata kitabu kimoja, na inakupa mta mzuri wa kuweza kufundisha. Lakini unapoangalia katika masomo mengine utapata ya kwamba vitabu bado havitoshi. Kwa hivyo unahisi kwamba labda ni sehemu moja ambayo ilipuuzwa na wizara? Naam. Mwalimu Namuno? Nataka kutofautiana na mwalimu Muhanji kwa sababu serikali imekuwa inatuletea vitabu. Mwalimu, unaonekana wewe ni mtetezi wa mtaala huu sana. Si hivyo, lakini wewe ni mmoja wa wale unao ni sharti tuseme ukweli. Serikali imeleta vitabu vya kutosha. Kwa mfano sasa nazungumzia shule yangu. Kija ukiangalia kila somo lina vitabu vya kutosha. Kwa mfano somo la muziki mtumia kitabu gani? Kuna kitabu tu cha muziki kile cha grade ya 4, alafu kutoka katika KICD. Alafu kuna kile cha grade ya 6, na wameangazia kabisa kwa undani hata kushinda sasa mfumo uliopita. So utaona mambo mengi. Hizi grade nyingine hazina vitabu ama unamaanishaje? Umezungumzia grade nyingine, grade ya 5 kwa mfano nimesema ya kwamba grade ya 4 na 5 hapo ndio ninafundisha. Lakini hata ukiangalia kuanzia chekechea
kuna vitabu vya kutosha. Kuna ile ambayo kwanza tuanzie, kuna curriculum design ambayo sasa tunasema ni syllabus Naam. Kuna za kutosha. Alafu kuna sasa vitabu vile vya masomo kuanzia chekechea mpaka grade ya 5. Vitabu vipo kwa kila somo, na wale waandishi ambao waliandika vile vitabu wamefanya kazi nzuri. Utaona ya kwamba wamezingatia umilisi, na hata kitabu chenyewe kinakuelekeza yale ambayo unataka na ufanye. Na utaona mambo mengi ambayo yanafanywa kwenye hivyo vitabu yanaelekeza tu mwanafunzi katika ile sehemu ya ujifunzaji, yani kujifundisha. Mwanafunzi mwenyewe awe na uwezo wa kujisomea, kujifanyia kazi na kujifundisha mambo mapya. Utaona kuna pia katika sehemu ya ushirikiano, wanafunzi wanashirikiana katika majadiliano, wanashirikiana kusaidiana mambo ambayo labda hawajaelewa vizuri. Ikiwa kuna yale ambayo yatawashinda, wanamwendea mwalimu. Kuna mapengo yote, changamoto zozote ambazo labda zimeonekana hadi sasa? Labda tu shida ambayo imekuwa kubwa ni kwa shule za kibinafsi. Ndiposa labda ukienda katika maduka ya vitabu, hiyo vitabu havipatikani kwa urahisi. Lakini kwa sababu serikali ilichukua jukumu la kusambaza vitabu kwenye shule za umma, utaona shule za umma zina vitabu vya kutosha. Tukisema ya kwamba hakuna vitabu tutakuwa tunadanganya. Vitabu vipo. Labda kwa shule za kibinafsi, wanafunzi wa shule za umma wana ule umilisi umeanza kuonekana. Kama niliona juzi wakati wanafunzi wa grade ya 4 kulikuwa na ile tathmini ambayo ilikuwa inafanywa, wakatutengenezea viazi vitamu, vyakula vitamu, tukapata mapochopocho, tukakula, tukala, tukafurahia. Wameanza kuwa wapishi, wameanza kuwa na umilisi katika upishi kwa kiwango kile. Unafurahia mtaala huu sana yaonekana. Ni mtaala mzuri. Ushaanza kuvuna matunda ya mtaala. Naam. Sasa kwa kila mtaala hakukosi wale ambao hawafurahii. Hakukosi upinzani. Japo umezungumzia shule za binafsi, na inanipita katika fikra zangu kwamba huoni kwamba huko ndio kukosa usawazishaji ambao tumekuwa tukiuzungumzia, kwamba wewe ambaye ni mzazi Mkenya, mlipa ushuru, mtoto wako amekwenda katika shule binafsi, na hizi shule za binafsi husaidia wakati mwingi kujaribu kupunguza shinikizo kwa shule za umma kwa kiasi kizuri tu. Sasa iweje? Huoni kwamba pale labda pana changamoto, labda serikali inabidi ilegeze kidogo, iangazie swala hilo? Hiyo ni kazi ya wakurugenzi, directors wa hizo shule. Wao wanatakana wawe na ule umahiri wa kutafuta vile vitabu, kwa sababu ukianzisha shule na wazazi wanalipa karo, tumia ile karo watafutia wazazi vitabu. Yapo madukani havipo. Ndipo sasa sijui, lakini mimi ningependelea ya kwamba wazazi wasomeshe watoto wao kwenye shule za umma. Ndipo wasikaramike sana. Ukiangalia hiyo miaka ya shule ya msingi, ukianza kukaramika pale, hujafika huyo mtoto hajafikia shule ya upili, hajafikia kwenye chuo. Sasa utaona huyu mzazi anakuwa na gharama kubwa sana. So ni muhali ya kwamba shule za umma sitambe kuliko shule za kibinafsi. Kwa sababu ndizo nyingi. Japo kila mwamba ngoma wajua hufanyaje. Ngozi ipitia kwako. Mwalimu Mohanji, shule yako najua pia ni ya umma. Pana changamoto nyingine zozote za mtaala huu wa umilisi au mtaala huu wa umahiri, kando na changamoto alozungumzia mwalimu? Nadhani hatuna changamoto nyingi sana. Ichapo kuwa vitabu vipo, changamoto katika shule yangu labda ni uhaba wa walimu. Naam. Kwa hivyo kuna changamoto ya uhaba wa walimu. Nimelisikia hilo pia katika taarifa zetu kwamba baadhi ya shule hazina walimu, na labda miundombinu kidogo inakuwa ni changamoto kubwa katika baadhi ya shule. Sasa nyinyi kama walimu waweza kusema kwamba mmekumbatia mtaala huu vya kutosha, ama bado kuna alivyosema bado kuna mafunzo ambayo mnayapata katika warsha hapa na pale? Hali ikoje sasa kwa nyinyi walimu? Kuna warsha ambazo huwa wana katika zile kata huwa wanafanya mpango, wanazitengeneza, walimu wanaenda wanasoma, ndiposa wanaporudi shuleni
wanaweza kuendelea kuwafundisha wanafunzi. Naam. Mwalimu Namuno, tutarajie nini baada ya mtaala huu kushika kasi? Tutarajie nini? Matarajio yatakuwa ni wale wasomi ambao wanajimudu katika jamii wenyewe, wanaweza kuishi vizuri mahali popote, hata kama kuna changamoto. Tulikuwa tunasema ya kwamba mwanafunzi anapewa uwazaji wa kina na utatuzi wa matatizo. Kwa hivyo mwanafunzi atakuwa na uwezo wa kujikimu wakati ambapo kuna changamoto, kwa sababu atakuwa na uwezo wa kutatua matatizo ambayo yamekuja, na pia ataweza kujikimu kwa maisha kutumia ujuzi ambao amepata kwenye huu mtaala. Mchango wa mzazi unafaa kuwa upi? Najua wazazi wanatazama, mchango wao katika utekelezaji wa mtaala huu ni mchango upi? Ni kushirikiana na walimu. Ikiwa ya kwamba walimu watahitaji mambo fulani, wawasaidie wanafunzi, kwa sababu kuna vile vitu ambavyo havipatikani katika mazingira ya shule, lakini vinapatikana kwenye mazingira ya nyumbani. Wawasaidie hivyo vyombo. Kama kwa mfano nilikuwa ninaona mahali ambapo katika Kiingereza kwenye art kuna kitu kinaitwa leatherwork. Nikaambia wanafunzi wakienda nyumbani watafute viatu vikuukuu ili tutoe pale ngozi na tuanze kuunda vitu fulani. Na kweli walipoenda nyumbani nikawaambia waulize wazazi, wasichukue chochote pasipo kuwauliza wazazi. Kwa hivyo tunawafundisha pia maadili mema, na walifanya hivyo na tukaunda vitu. Hata tuna vibeti ambavyo tumeunda kupitia kwenye hizo ngozi za viatu. Wanikumbusha wakati fulani wale mabingwa ambao walikuwa wakitembea katika shule wakipeana sijui kifutio, daftari, gari, hivi vijigari vya watoto kuchezea, na kisha wanachukua scrap metals. Sasa baadhi ya wanafunzi wakawa wanakwenda nyumbani wanachukua sufuria, wanaleta sufuria ya mama shuleni, mama yafuata kabla sufuria ichukuliwe. Sasa ndio hayo hatari iliyopo kwa baadhi ya wanafunzi, waenda kuchukua kiatu cha babaye. Basi hizo ni changamoto. Ngawa sasa kulingana na umilisi tunatakiwa tuwafunze maadili mema. Ya kwenda wakienda wakiomba msaada kutoka kwa wazazi, lakini si kuchukua kitu cha mtu. Ukiangalia somo la dini linaangazia yale mambo ya maadili mema, tabia nzuri. Sasa katika maadili mema ni kule wao kuzoea kuomba badala ya kuiba. Asante bwana. Shukran mabingwa. Limekuwa ni takriban saa moja nzima, japo kasoro dakika chache, naona saa 5 ndo hiyo. Kwa hivyo sehemu ijayo tutakuwa tunazungumzia masuala mengine. Sijui kama mwalimu Namuno na lolote la mwisho la kusema kuhusiana na mada hii ambayo tumekuwa tukizungumzia. Ningewaomba wale ambao ni wapinzani wa huu mtaala ya kwamba huu mtaala upo na utaendelea. Na maombi yangu ni kwamba ufanikiwe, kwa sababu ukifanikiwa utasaidia nchi kwenda mbele. Hasa lengo la nchi la 2030 ambayo ni malengo ya kwamba Kenya ifikie kiwango cha juu katika uchumi. Tukiwa na wananchi ambao ni wabunifu, watasaidia katika kutengeneza uchumi wetu, japo kuna changamoto za ufisadi na mengine hayo. Naomba Mungu ya kwamba kuna wakati ambao tutafikia kiwango cha kutokuwa na ufisadi, ama ufisadi uwe chini kabisa kwenye nchi yetu. Mwalimu Muhanji, lolote la mwisho kuhusiana na mtaala huu tukimaliza mada hii? Naam, mimi natumaini ya kwamba utaendelea vizuri, na matumaini pia walimu wataunga umilisi huu ndiposa tuendelee kufanya vizuri. Naam. Shukran. Najua wewe tutakuwa nawe katika sehemu ijayo, nitakuwa na mwalimu Namuno. Kwa hivyo labda nikupe nafasi uhitimishe, kama una yeyote labda ungependa kumtaja tukihitimisha kipindi. Mimi ningependa kumtaja mke wangu Lucy Kageha, pamoja na msichana binti yangu ambaye anaitwa Shebi Luyai, pamoja na Chadili Shikanga, na pia mwalimu wangu mkuu wa shule ya Binyenya, pamoja na wanafunzi wanaonitazama, nikiwatakia kila laheri katika mtihani wa kitaifa ambao utakuwa mwakani. Kongole bwana. Ukipata mwanaume anamtaja mkewe
Paruanja lazima muheshimu si rahisi. Asante, nashukuru mwalimu Andrew Mohanji Wekesa, mwalimu katika shule ya msingi ya Binyanya, ambaye amepata nafasi kuwa nasi mara yake ya kwanza katika kipindi hiki. Mwalimu, umejihisi vipi bwana? Unamchecheto ama hali vipi bwana? Nimehisi vizuri sana kwa mara yangu ya kwanza kuonekana katika runinga ya West TV. No. Huwa naisikia tu, huwa naiangalia. Vile nilikuja nimepigiwa simu na mke wangu, ananiambia televisheni imekataa. Kwa hivyo nimemwambia jaribu, baadaye ameniambia nimejaribu. Amekupata. Na amenipata. Na amesema pia siku moja angependa pia naye afike hapa. Mwalimu pia? Na sio mwalimu. No, sio mwalimu. Mfanye biashara. Tutapanga lete biashara yake hapo bwana. Asante mwalimu Andrew, tunasema shukran kutenga nafasi kwa nasi katika kipindi hiki. Tunakutakia kila laheri bwana. Naam. Nashukuru. Upande ule nina mwalimu bado ninaye katika sehemu ijayo, mwalimu Henry Namunwa ambaye ni mkereketo wa mtaala mpya wa elimu wa CBC ama mtaala huu. Huyu ni mkereketo, huyu hata sasa si mwalimu tena. Huyu ni mpenzi wa mtaala huu wa elimu. Unaona anavyopigia debe mtaala huu. Asante mwalimu Augustine Kulecho, anasema nitazama, anasema ni wasalimu mabingwa. Nitakuwa napitia baadhi ya rafu pale baadaye. 0705780844. Shukrani, endelea kuwa nasi mtazamaji. Sehemu ya pili yaja muda mchache kutoka sasa. Nitakuwa naye mwalimu huyu Henry Namunwa ambaye ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Mitua, na nitakuwa naye mwalimu kaka Fred. Naitwa Dalmas Sakali, endelea kuwa nasi.